Hey guys, jambo na mabwana, habari yenu mahali popote pale mliko. Mimi kwa majina naitwa Alex Shauri au kwa majina mengine unaweza kuniita Alex Drum. Nipo New York hapa kwenye state ya New York, na ni state ambayo kiukweli iliwaga kila mwaka ina vibunga vya kila aina. Kwa mwaka huu kiukweli hali ya hewa si nzuri tena mwaka 2022. Sasa hivi kama napokwenda kutolea taarifa hii, ukiangalia nyuma yangu utaona kiukweli mazingira jinsi yalivyo. Sino bado inazidi kushuka chini. Upepo upo na ulikuwepo kwa siku za hapo nyuma ambazo hali ilianza ilikuwa ni siku ya 4 ya 5 na mpaka hivi tuko siku ya kwanza. Kweli hali bado ni ile ile, na kweli watu wengi wamepata majanga mengi kutokana na hii hali ya snow ilivyokuwa nyingi pamoja na upepo. Baadhi ya nyumba na baadhi ya mitaa umeme umekatika, gesi imekata pia kuingia ndani ya nyumba hizo. Kwa hivyo watu walitaabika sana. Watu walikaa ndani ya nyumba hizo ambamo hamna moto, hamna gesi. Unakuta familia mle na watoto, watu waliumia makosa sana. Kwa mantiki hiyo basi kiukweli hata ilifikia serikali ikawa inashindwa hata kufika sehemu usio kutokana na hali ilivyokuwa mbaya. Yaani vitengo vya serikali ambao waga vinahusika na kwenda kuokoa watu kwenye manyumba, ikifikia kipindi kama na hiki vimekosa kufika. Mkiwapigia simu wanasema kwamba wako busy na kuokoa sehemu nyingine. Aidha wanakuambia kwamba hatuwezi kabisa, hali hairuhusu kufika nyumbani kwako liko. Kwa upande wangu mimi pamoja na familia yangu kule Mungu amejalia hakuna janga lolote ambalo litokea ndani ya familia yangu, aidha ndani ya nyumba yangu au niseme kwa jumla ndani ya mtaa wangu. Kiukweli hali ni nzuri, tumemshukuru Mungu, hakuna majanga yote ambayo litokea. Ila pia nitakwenda kutoa pole kwa zile familia ambazo zinakwenda kupatwa na majanga kama na hayo. Kwa kuendelea zaidi ni kwamba mimi ni kijana wako Alexi ambaye mnajua kazi zangu waga nakana koropa snow kwa nyumba kwa yule ambaye atakaye kwenda kunihitaji na kwenda kumhudumia kwa kumtolea snow nyumbani kwake. Kwa hiyo wale ambao wana contact zangu tunaishi wote Buffalo, New York, mshindwe kuniita, nitakuwa nakuja endapo nafasi hiyo ikipatikana, endapo kwamba hali ya hewa haito nzuri sana. Kwa maana kutokana na hali ya hewa hata serikali kwenda kutangaza watu wakae ndani ya nyumba zao. Labda mimi naweza nikapera nitoke, ikawezekana labda nikashikwa na polisi. Kwa maana tayari wameshatangaza kwamba watu wakae ndani ya nyumba, ionekane mimi niko nje nafanya nini. Labda lakini nimejaribu kutoka baadhi ya nyumba ambazo wale ambao tulikuwa nao karibu niwafikia, nikatoa huduma ya kuwatolea snow majumbani kwao, na hivyo natoa kwa gharama sio kwa bure. So kwa wale ambao watakuwa wananihitaji zaidi, nitakuwa nashirikiana nao kwa ajili ya kutoa hiyo huduma majumbani kwao. Na endapo kwamba hali kiukweli ndio ambayo nitakwenda kusisitiza, hali yao ikiwa ni nzuri, nitakuwa nawafikia majumbani kwao. Haswa kwa wale ambao niko kando na wao. Nazidi kusema asante ndugu zangu kwa wale ambao wanazidi kunisupport kwa kazi ninayo kwenda kuifanya. Kwa maana kwa kipindi hiki nimeletwa na watu tofauti na nimewatolea huduma na wenyewe nao wamenilipa. Nimeshukuru kwa maana mmenijali, kwa maana mmefanya kila ambacho kinachohitajika hasa kwa ajili ya kunilipa. Malipo yalikuwa ni mazuri, nimeshukuru. Tumeelewana bei na nimekubaliana na bei. Kwa hiyo nataka kushukuru na mzidi kunisupport pia kwa vyovyote vile, kwa namna yoyote ile, ili mradi uweze kusonga mbele zaidi. Baada ya kusema hayo, niwape pole zile familia ambazo zinakwenda kukumbwa na mkumbo huu wa hali ya hewa ambao ni mbaya hapa kwetu New York, hasa ndani ya city ya Buffalo na city zingine ambazo ziko ndani ya New York kama vile Syracuse, Binghamton, Rochester na zingine kaza wa kaza. Kwa hiyo niwapeni pole familia, niwapeni pole ndugu jamaa na marafiki ambao walikwenda kukumbwa na janga hili la hali ya hewa kuwa mbaya. Shukrani za dhati, ni wenu kijana Alex. Tuko pamoja ndugu zangu.